worship you. I worship you. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Isaia. Hapo ndio Mungu anataka kutupa neno lake siku ya leo, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu atanisaidia kuyanena iliyo ndani ya moyo na mawazo ya Mungu, na jambo hapo Mungu ametuandalia lifike sawa sawa na mapenzi yake. Katika kitabu cha Isaia 5, tutaanzia hapo moja, nitateremuka kiasi na nitasoma. Kichwa cha ujumbe wa siku ya leo kinauliza, wewe uliumbwa kwa sababu na kusudi gani? Je, unajua sababu ya Mungu kukuumba wewe ni nini? Wakati Yesu alikufa na akafufuka, kusudi ya Mungu ya Yesu kuumbwa, aliumbwa ili afe akufie mwanadamu na tukue watakatifu na tuishi uhai. Lakini wewe nayo kazi yako ilikuwa gani? Wacheni tusome neno. Na ninamuimbia mpenzi wangu wimbo wa mpenzi. Mpenzi wangu, katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya hadaki kulizunguka pande zote. Akatoa mawe yake, akapanda ndani yake zabibu iliyo nzuri. Akajenga mnara katikati yake. Akachimba shikinizo ndani yake. Akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa mizabibu mwitu. Tatu. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amweni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu sikuitenda? Basi nilipoitumainia ya kuwa litazaa mizabibu, bona likazaa mizabibu mwitu. Haya basi, tuko mstari wa tano. Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitaru chake, nao litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, nao litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea bigiri na miimba, na nitayanuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi bilo nyumba ya Israeli na watu wa Yuda ni mche wake wa kumpendeza. Akautumaini kuwa na hukumu ya haki, na kumbe aliona dhulumu. Alimtumaini kuona haki, na kumbe akasikia kilio. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twakuinua mchana wa leo. Asante Emmanuel kwa kutupa nafasi nyingine ya kukaa chini katika uwepo wako na kulisikia neno lako. Ninaomba Bwana ufunue neno lako masana dakika haya, Bwana ukanitumie likiwa chombo mbele zako Bwana. Na ili ujumbe ulioandalia Bwana ukatusaidie katika jina la Yesu. Tufungue masikio ya kiroho na ya kimwili, tulisikie vile bingu inavyonenea kanisa mchana wa leo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumeona neno katika Isaia 5 ambao ni wimbo, inasema wacheni nimwimbie mpenzi wangu wimbo, ambao ni shamba lake la mizabibu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukisoma historia ya hii Isaia 5, linaelezea wazi vile hili shamba lilifanyiwa kazi. Lilionekana ni shamba ambalo linaweza kuwa na mazao, linaweza leta faida, linaweza leta furaha na amani. Lakini bali ilikuwa ikaonekana haikuwa sawa. Na mwenye shamba akasema, wacha nilitengeneze hili shamba ili nikaweze kuzaa mazao iliyo bora. Biblia inasema akatoa uchafu wote ulioko ndani ya hili shamba. Na alafu akatafuta mbegu ambayo ilifaa kuwekwa kwa shamba, ambayo inaweza letea mkulima yoyote mazao ambayo inafaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Akafanyia kazi kubwa sana.
akaiweka maji, akaamuru mbingu inyeshe, akaiwekea ukuta. Biblia inasema hapo mbeleni, hili shamba halikukuwa na ukuta, halikukuwa na mazao, ilikuwa tu shamba. Watu wakiliona waliona tu ilikuwa shamba, lakini tu ilikuwa tu haina chochote. Lakini mwenye wakati alikuwa kipita akaliona, akasema wacha nilifanyie hili shamba kazi, ni kwa sababu ni shamba linaonekana linaweza kuleta mazao katika shamba hili. Akafanya kazi zote, akaiwekea paka ukuta, akaamuru mbingu inyeshe maji ili ilete faida na mazao. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ikiendelea anasema alifanya kazi kubwa sana, ni kwa ajili ya hili shamba la mizabibu. Akaweka mbegu iliyo ya bei, akatuza vile vilivyo. Mkulima hutuza za shamba lake ili umpe mazao. Na Biblia inasema hivi, akasema akakaa akitarajia. Wakati mkulima amepanda mbegu, ameiweka chini ya mchanga, kuna siku zile huwa anahesabu ile ili mbegu itoke katika ndani ya mchanga. Ikipita siku saba kama ni mahindi, anarudi ndani tena yenye imepotea anairudisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Akakaa amegojea na ametumaini mbegu ambayo nimeliweka ndani haiwezi kupotea. Na akakaa amekaa na akaandaa mpaka kwenye ataweka mazao. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Biblia inasema akakaa amegoja, ni kwa sababu alijua kazi yote ambayo ameifanya anaikamilisha, na ameifanya kazi sawa na vile ilivaa kufanywa kazi. Lakini Biblia inasema akakaa amegoja. Lakini badala ya ile shamba kuzaa mazao ambao kulingana na mbegu ambayo iliwekwa ndani yake, ilizaa mizabibu ya mwitu. Hebu imagine mtu apande maharagwe alafu akapate anavuna ngano. Kuna uwezekano kweli? Akaona akaanza kushangani kwa sababu vile mbegu ambayo aliweka, kitu ya kwanza aligalimika sana. Alikuwa na matumaini na kuwa na shaka kamwe ya kuwa mazao ambayo atapata mahala pale ni mazao ambayo italingana na kazi ambayo alifanya. Lakini Biblia inasema akikazaa mizabibu, ikazaa mizabibu ya mwitu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na sasa wakati alikuja kutazama, ni kwa sababu mkulima yote wakati anapanda anaangalia. Kuna wakati mbegu inapandangwa zingine, unatarajia utavuna mahindi, alafu unapata ile mahindi badala ya kutoa mahindi imetoa mahindi ingine inaitangwa tundu. Ule mkulima hapoteangi mpaka hiyo mahindi ikomae. Kazi yenye anafanya anakutaka anakatakata hiyo mahindi, ila anaichoma ama anaipea ng'ombe, anahesabu hasara na anaachilia ili aweze kutengeneza mbegu nyingine. Lakini mstari wa tatu unasema hivi, na sasa enyi wenyeji wa Yesu, wale wa Yerusalemu na nyinyi watu wa Yuda, amueni na wasihi katikati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani niliyoweza kutenda ndani ya shamba langu la mizabibu siku ya tenda? Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati alipata limezaa mizabibu ya mwitu, akakuwa ako na hasira sana, na akaita kikao. Wakati aliita kikao akasema, nataka sasa muamue nyinyi, nikipanda hili shamba mlikuwa mliona mbeleni vile ilikuwa, nilikuja nikaipalilia, nikaiweka mbolea, nikaiweka mbegu iliyofaa ili itoe mazao, lakini badala ya kunitolea mazao nimetoa vitu kama hivi. Sasa anaitana mkutano akauliza, ati hivi wana wa Israeli na wana wa Yuda, kujini muamue katikati yangu mimi na hili shamba, ni kazi gani sikulitendea ambalo lilifaa kutendewa ndio likanizalia mizabibu kama haya? Jina la Bwana lipewe sifa. Asubuhi aliyo wapendwa, ukiteremka hapo chini nasema ati shamba lile Mungu akasema ninyi wana wa Israeli. Siku ya leo wapendwa, Mungu alituumba. Mimi niliumbwa na wewe ukaumbwa. Ili neno limekuwa likisukua moyo wangu sana. Niliumbwa na ukaumbwa. Mungu akiwa na kusudi na matarajio kwako ya kuwa utazaa mazao ambayo inalingana mapenzi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatukukua wazuri wapendwa, ni kuhurumiwa tuhurumiwa na Mungu. Akatupata kwenye tulikuwa tumepotea. Hakuna mtu mwenye atasema hapa alikuwa ameokoka akizaliwa. Ni wachache sana. Ni kazi tulifanyiwa na Mungu. Akatupata tuko nje ya utukufu wake. Na wakati alikuwa akikutazama akinitazama, akaona ndani yangu na ndani yako kunaweza patikana mazao ambayo inalingana mapenzi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Akatufanyia kazi, akakuta akaku
machoni. Akaniweka katika lile shamba. Sikukuwa na ukuta. Mungu mwenye akaja akaniwekea ukuta. Akakuwekea ukuta wewe pia. Jina la Bwana litukuzwe. Akatarajia vile ndio ameniwekea ukuta. Ameniwekea mbegu iliyo bora. Hivyo tu nitapatikana nikiwa na mazao ambayo inalingana na kazi ambayo ameifanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wakati anaporudi anapata hakuna mazao. Wapendwa, unaweza jiuliza, mimi kazi yenye Mungu amenifanyia ni gani? Unaweza kaa ujiulize, ni kweli wanasema hivyo, lakini mimi nikitafuta kazi ambayo Mungu amenifanyia, sioni. Kuna kazi mingi sana na ya thamani Mungu amekufanyia. Kitu ya kwanza bila ulivyo, kuna kazi ngumu sana Mungu alifanya juu ya maisha yako. Akakupa sura, akakuwekea ukuta, magonjwa yanatembea bado amekulinda. Kifo kinatembea bado amekukinga. Jai naangamiza watu bado wewe unakula. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo ni ukuta ambao Mungu ametuwekea. Watoto wengine hawasomi wako wanasoma. Hiyo ni ukuta. Watoto wengine wale wanafunzi wenye wako katika nyumba la Bwana, wanaenda shule wanasoma usiku na mchana. Hawapiti. Wewe ukienda shuleni unasoma unaopita. Hiyo ni ukuta ambao Mungu amekuwekea. Lakini akiwa na tarajio la kupata mazao ndani yako. Biblia inasema akaita mkutano na akauliza, enyi wana wa Yuda na Yerusalemu, njooni hapa mniambie, ni kazi gani sikufanyia huyu? Ni kazi gani sikufanya kwa hii shamba ambayo nilifaa kulifanya ili nipate mazao? Kila mtu akapata jibu. Wakashindwa walifanya nini? Wajibu nini? Kwa sababu ukitazama, mimi ukinitazama, unaona machoni mwenye amebarikiwa. Ninaona wewe umebarikiwa. Hujararukiwa. Kuna watu wanatafuta pesa lakini wanaenda uchi. Kuna watu wanaweka biashara zinaanguka, wewe bado yako imesimama. Kuna mtu aliweka milioni ya pesa akiweka biashara, haikufaulu. Ukakuja ukuweka biashara ya shilingi 50 na ikanawili. Ukae ukijua hiyo ni ukuta. Lakini ile ukuta ambao Mungu ametuwekea, hajatuwekea tu bure. Kuna kitu anatarajia kutoka ndani yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Yenye swali ni je, Mungu akirudi kama siku ya leo, ile mazao alitarajia ndani yako anaweza ipata? Wakati mwingine sisi tunajivunia, tunasema wewe uliupo kwa sababu gani? Mimi najiulizaga mara mingi. Na nikakuwa nikijiuliza wakati neno lilikuwa likinenea moyo wangu. Mimi niliumbwa nikuitwe niitwe Mama Joni, nipate watoto. Na kama Mungu aliumba mwanadamu ili apate watoto, bana kukakuwa na tasa. Mungu akanipa miguu. Kama Mungu kusudi la Mungu kuumba mwanadamu na kuumba miguu ni kutembea, bana ataumba wenye hawana miguu. Nimepewa macho, nimepewa masikio, ninanusa. Bona kukakuwa na watu wengine ambao Mungu aliweka hii dunia. Hawatawahi ona mwangaza. Kama kusudi la Mungu mimi kuniumba ni kuonanga tu mambo, bona kukakuwa na watu ambao ni vipofu. Kuna kusudi na sababu ilifanya Mungu akumbe na akuweke katika lile shamba. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa Biblia inasema hivi, ati akawaita kusanyiko, wakashindwa kutatua ile shida. Na kwa maamuzi yake na hatua ambayo alichukua, kwa sababu ni alikuwa amegharimika, akasema, haya basi, sasa nawaambieni nitakayolitendea shamba langu la mizabibu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, tujihadhari tujue sababu ya Mungu kutuumba. Ni kwa sababu Mungu akitana kikao kama siku ya leo, aseme atikaeni chini niwaelezee vile nitakavyofanya machoni na nyumba yake. Sijui tutakuwa wapi. Sijui tutakorokea wapi. Sijui utasaidiwa na nani, mpendwa. Shamba langu la mizabibu, nitaondoa kitaru chake. Nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake. Nalo litakanyagwa. Nami nitaiharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaita kikao na akasema, sasa sikilizeni, mlisikie lile ambalo nitalifanyia hili shamba. Ati nitaondoa ukuta wake na nitaiharibu, haitaonekana kuwa shamba tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, wacheni
tuombe. Hiyo ilikuwa tu. Lakini kuna purpose hapo Mungu ilifanya akuombe. Wakati akasema ataondoa ukuta. Mpendwa, Mungu akiondoa ukuta siku kama ya leo maishani mwako, sijui utakuwa nini. Anasema akijitaachilia wanyama wa mwituni walikanyage ile shaba. Tena magugu na miimba tu itakayo mea mahara pale. Ya kikwina elezea kuna kamwimba kana itagu wa shonge. Kana kuwana tuvitu wa tutagu. Hakuna mahali ya kuepea. Na Biblia inasema ya kikuyu atabwaga hiyo tumiimba. So ni kumaanisha mahara papote unakanyanga, unadungwa. Ni kumaanisha Mungu akiondoa ukuta ndani yetu, hautaonekana wa faida kamwe. Hautatambulikana. Ni ile utakuwa unavaa manguo lakini huonekani urembo wako. Utakula chakula lakini haikunoneshi. Unajipaka mafuta lakini bado umekauka. Mungu atuhurumie sana. Nyakati hizi hapo tuko. Tujue, Bwana mimi Mungu akaniumba. Mimi Mungu hakuniumba ili nizae watoto na niwalee niwasomeshe, nikuwe na jina. Kuna jambo lingine lilifanya Mungu aniumbe. Wapendwa, kama Mungu alikuumba ili usimame katika nafasi katika nyumba ya Mungu, umesimama mara ngapi? Umewasaidia wanaohitaji mara ngapi? Mungu akakuweka wewe na watoto wako. Kuna watoto yatima. Tukiulizana hapa na tuzenda tuongee tu ukweli. Uzene mara ya mwisho uliombea yatima. Sijui kama kutapatikana mtu amebeba yatima katika wiki ambayo imeisha. Na wewe wako sio yatima. Akakuomba tukumbuke wale ambao ni viwete. Umekumbuka kuombea viwete siku gani? Wale upungufu wa mwili unakumbuka mara ngapi? Akakupa afya ili uombee wale wagonjwa. Tukiongea ukweli ulizwe. Wiki ambayo imepita umeombea wagonjwa wangapi? Tumefanywa kuwa shamba. Na Mungu anatarajia tukue na mazao. Tukiwa katika ufalme. Tutayafanya ya dunia ni sawa na hatutayatupa. Watoto tutapata. Tutapata waume na wake tutakuwa nao. Lakini hiyo sio mwisho. Kuna jambo lingine hapo Mungu anataka tulifanye. Kanisani umepewa watumishi wa Mungu mara ngapi? Umesimama na kazi ya Mungu kiwango gani? Mazao hapo Mungu anatarajia kutoka kwako ni gani? Ni vizuri tujiulize ili tuanzie hapo. Tumekuwa tumekaa bila kujua kwa muda ambao umeisha. Miaka mingi. Tumeweka kazi zetu kipao mbele. Lakini kupatikana kukua mbegu iliyo bora, mizabibu iliyo bora na kupatikana mazao katika ufalme haipatikani kamwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu katika Biblia nilikuwa nasoma historia zao na ikakuwa ikinifunza mambo mengi sana, mambo makuu. Ikakuwa ikinionyesha licha ya kuwa Mungu alikuwa ameumba na akawapa mambo ambayo mwanadamu utaka katika ulimwengu, kuna kazi zingine walizibeba za kusimamia ufalme wa Mungu. Na ikafanya ile mambo ambayo waliifanya waandikwe katika Biblia na tunasoma siku ya leo. Kitabu chako kenye kimeandikwa kikifunguliwa siku kama ya leo, kitasema umeandikwa ulifanya nini. Ulikuwa mmoja wa kusimamisha kabisa hapa, kitasomwa vile ulikuwa na unachukia ama unaharibu kazi ya Mungu. Na nikakuwa nikatazama nikaona kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Nehemia. Ukienda ukasoma Nehemia moja mstari wa 4. Nehemia kuwa alikuwa ameajiriwa. Alikuwa amepata mshahara mkubwa sana. Wakati alisikia katika ukuta ya Yeriko imeangamizwa na akaulizia habari za kwao. Akasikia vile watu wako na kilio, wamama na wazee. Yeye aliona na akatambua ile kazi ninayoifanya, licha ya kuwa inanipea pesa ya maana, licha ya kuwa ni ya dhamana watu wote wakisikia, kuna kazi nyingine mimi Mungu alifanya, aliniumba ni kwa sababu yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Yeremia akaacha kazi zile alikuwa anazifanya, akajua kuzuri na sababu yake na Mungu kumuumba ni kusimamia ufalme. Na Biblia inasema wakati Nehemia alichukua hatua ya kuenda kurudisha katika ile ukuta na kuvuta watu wakuwa machozi, Mungu akaingilia kati. Na wakati aliingilia kati, ukuta ukasimama, naye akaandikika katika maandiko yenye tunasoma mpaka wa leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, akaacha kazi. Sisi sisemi muache kazi. Fanya kazi juu ni ya maana. Lakini kando na hiyo kazi ambayo unaifanya kila siku, kulisha watoto, kutafuta pesa, kuvaa vizuri, kukaa maisha mazuri, kuna kazi nyingine ambayo Mungu amekuitia.
jina la Bwana lipewe sifa. Nikapata mtu mwingine ambao ni wa pili. Nikaona watu kadhaa ambao walijaribu kutimiza lengo la Mungu kuwaumba wakuwa duniani. Walijaribu na walifanya nafasi yao. Na Mungu akafanya waandikike katika maandiko. Nikapata mtu ambao anaitwa Jonathan. Ako katika kitabu cha Samueli 20 na mstari wa 41. Biblia inasema Jonathan alikuwa mtoto wa mfalme Sauli. Lakini hata kama alikuwa mtoto wa mfalme Sauli, mtoto akiwa katika nyumba ya kifalme, hakuna kitu hukosa. Hupata chochote, hata haogopi. By the way, hata anaweza kukuchokoza. Utampeleka wapi? Nao ndio kusema ako na kila kitu. Akipiga tu simu ni hivyo, akisema ukufe unakufa. Lakini ndani yake akajua, licha ya kuwa mimi ni mtoto wa mfalme na Mungu ametuningia hii ufalme, kuna kazi ingine na sababu ilifanya Mungu aniumbe. Akamficha mtumishi wa Mungu Daudi, akamsaidia. Imagine, akawasi mawaidha ya baba yake ili akuwe mtumishi wa Mungu. Alikuwa anaitwa Daudi, na kila siku ambao Sauli alikusudia kuua Daudi, Daudi alikuwa anajua. Ni kwa sababu Sauli alitenga kuwa ni mtoto wa mfalme na huyu ni baba yangu, lakini kuna mambo siwezi kubali yafanyike. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe ukipata kazi ya Mungu ikiharibiwa mahali, unasimamaga katika nafasi gani? Unasemaga nini? Ukipata duu na dada yako ametolewa uchi, ametolewa nguo, unasimama katika nafasi gani? Wakati mmoja nikaambia watu fulani walikuwa wakienda kushirika. Lakini wakimaliza ushirika, wanakaa chini. Ile wakati wanapikiwa chai na wanapakiwa mikate blueberry, wanakaa chini, wanachukua mtu, wanamweka kwa meza. Wananena mabaya, wanafanya yale na yale yengine. Wakati mmoja nikapatana na hao, nikawaambia wacheni waambie kitu moja. Huyo mtu kazi hapa mnafanyaga ni ya bure. Afadhali kosa kwenda hiyo ushirika. Kwa sababu wakati mnachukua mtumishi wa Mungu, mnamweka kwa meza, wewe unasema hivi, huyu mwingine anasema hivi, nikawaambia jueni, mnakuwa mkikataka hata mwili wake hapo Mungu alimpa. Lakini mwenye huyu mwili wakati atarudi, mwenye alienda na damu atasema aliweka wapi? Mwenye alienda na kila kitu mtaulizwa swali. Je, wakati umepata, nimetolewa uchi, nimetolewa nguo kando ya barabara, ninanenwa, ninasemwa, wewe usimama katika nafasi gani katika ufalme wa Mungu? Biblia inasema mtu mmoja akaponywa na Yesu. Lakini watu wakati walikuwa naongea mabaya ya Yesu, akasema mimi sijui jambo lingine. Ninajua mimi nilikuwa sioni, lakini sasa ninaona. Licha ya kuwa nyinyi mnasema ni mwenye dhambi, nyinyi ndio mnajua ni mwenye dhambi. Wapendwa, tuko shamba la Mungu. Na tumepandwa mizabibu ambayo inafaa kuzaa. Lakini mazao yetu inamfurahisha Mungu. Inamtukuza Mungu. Ama anajuta Bwana alituchagua. Mungu siku ya leo akijuta Bwana alikuchagua wewe. Bwana alikuumba. Bwana alifanya gharama kubwa sana ni kwa ajili ya maisha yako. Utasimama wapi? Utakuwa wapi? Ukuta ukiondolewa, mpendo utakuwa wapi? Nyakati ambazo tuko ni za kusimama imara na kujua sababu ya wewe Mungu kukuumba. Licha ya kuwa tuko na mambo tunaifanya kila siku, ni wakati wa kujua mimi Mungu aliumba kwa sababu na kusudi gani. Nisimame nafasi gani katika ufalme kwa sababu sisi ni mizabibu yake na tunafaa kukua na mazao. Nikaona watu wengine ambao walijua kusudi na sababu na Mungu wao kuwaupa. Hicho walikuwa na familia, walikuwa na zao, walikuwa na kazi na mambo mengine. Kuna kazi nyingine walijua sababu. Na iko katika kitabu cha Kutoka 1:15 mpaka mstari wa 20. Sitasoma, ukienda nyumbani jisomee. Inasema kuhusu wanawake wawili. Walikuwa naitwa Shifla na Pua. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati mfalme wa Israeli aliona watu wanazaana sana, akakaa kikao akasema, nitaweka wanawake ambao ni wazalishaji. Wakati wote wa mtoto wa Ibrania wanazaa vijana wa waume. Na Biblia ikasema akaweka wanawake wawili. Walikuwa naitwa Shipra na Pua. Na ujue hapa ni mfalme ameamuru. Jina la Bwana lipewe sifa. Mfalme ameamuru. So ni kazi umepewa na presence kama ya
leo ukose kuitimiza, sijui unaweza fanywa nini. Lakini wale wakitoa na roho wa Mungu, kazi zote ambazo tutakaa tukizifanya wapendwa, ili ni kuajiriwa, ili ni kazi yako unafanya, wachini tuchawe na roho wa Mungu ili akuwe msaidizi wetu, atatuelekeza mambo yanayofaa kufanywa na mambo hatufai kufanya. Tusiangamize watu tumeajiriwa. Usifanye mabaya kwenye biashara yako umeweka, hakuna mtu atakuuliza. Wachini chukue na roho wa Bwana. Biblia inasema wanawake wawili wakawa na roho ya Bwana ndani yao, na maandiko ikasema wakasema hawawezi kuwaua watu ambao Mungu amewachagua. Na Biblia ikasema wakijawa na roho wa Bwana, mfalme akaona bado niliweka wale wanawake pale na bado watu wanaendelea kuzana, akawaita akawauliza, sijui niliwaambia mtoto yote atazaliwa wa kijana wa Mhibrania muue? Wakajibu, wanawake wa Hibrania ni wepesi sana, huwa hujifungua kabla mkuka hajawafikia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na maneno ambayo walianena, Biblia inasema Mungu akaiweka nguvu, wakaandikwa katika maandiko yenye tunasoma mpaka siku ya leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa mara ngapi umepewa kazi ukafitina mtu ili wewe upate hiyo nafasi? Watu mpaka wa Kristo wanaenda kwa waganga, unapata mtu amefast, amefastia mtu ili aone mabaya, na ni Mkristo. Unaenda mpaka fast ya 40 days 21 days unatinyima ili mtu fulani asiendelee, lakini mkipata neema msalimili ya kutendeleza. Lakini wale wakijua na roho Bwana wakajua hatuwezi kuangamiza. Kupitia ile hatua ambayo waliichukua, Mungu akafanya waandike katika Biblia, na itakuwa ni kusudi moja iliyokuwa ilifanya Mungu aupe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawakutazama mshahara, hata hawakuogopa kama tutaenda mfalme atubadilishe ama aseme tuuawe. Ukweli ni kwamba wakaokoa mtu ambaye alikuwa anaitwa Musa, ambaye alikuja kufanyika kuokoa na Waisraeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe umesimamia wapi katika ufalme? Uliumbwa kwa sababu gani? Wamama, wazee, vijana, watu wote, tuliumbwa kwa sababu gani? Vizuri kujiuliza. Kuna vijana wameandika katika maandiko, walifanyia Mungu kazi, walijua sababu na kusudi la Mungu kuwaumba hata wakiwa vijana. Akina Debora wakati walivuka katika mto bahari ya Shamu, Biblia inasema walichukua ngoma. Alichukua ngoma akamchezea Mungu, na alikuwa kijana. Daudi alifanyia Mungu akiwa kijana. Daudi alifanyia Mungu kazi akiwa kijana. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna mtu mwenye hana sababu yake kuumbwa. Kila mtu akona sababu. Na lengo ambalo alifanya Mungu wa Mungu. Ukiwa kijana uko na nafasi. Ukiwa mzee, jiulize niliumbwa kwa sababu gani? Au wetu ni nisomeshwe, nipate degree, niende ngambo, nifanye bla bla? No. Kuna jambo lingine. Wakati mko shuleni, mnasimamia nini katika ufalme? Jumbani Mungu ametupa, umepewa wanafunzi ambao hawana wazazi. Wewe wakati umefanywa shopping na mzazi wako, umeenda shuleni, unapata mtoto mwenye hata amepuuziwa kulipua karo. Unachukua hatua gani ya kusimama katika ufalme? Ama ndio time wanafunzi mnapataka time nzuri ya kutoa vile vitu umepaiwa na mzazi, unaziandika ili watu waone? Wacheni tujue tuliumbwa kwa sababu gani. Wewe umepewa miguu kwa sababu gani? Macho yako ulikuwa ni kwa ajili gani? Juu kama Mungu aliumba mwanadamu akiwa na complete katika mwili na maisha yake yote, siwezi elewa mbona kukaa watu ambao hawana viungo vingine. Alikupa kwa sababu, akakufanya shamba. Ni wakati wetu wapendwa kuzaa mazao, kwa sababu Mungu anatarajia kupata mazao kutoka kwetu. Biblia inasema mtu wa mwisho hapo tutamuona alikuwa anaitwa Esther. Ukisoma Esther 4 mstari wa 15 inasema Esther akaingia katika nyumba ya ufalme. Lakini wakati alikuwa katika nyumba ya ufalme, Mungu akampa kibali ya kuingia mahala pale. Na kukasemekana Wayahudi wote wanafaa kuuawa. Na mjomba yake alikuwa anaitwa Mordekai akatumana. Akamwambia sasa lazima ufanye jambo kwa sababu sisi tutauliwa. Lakini licha ya kuwa Esther alikuwa katika nyumba ya ufalme, hakujiwanga kivua. Aseme sasa mimi ni mke wa mfalme.
kwa ajili ya mtu. Kabisa utinyipe, usikie ja, usikie kiu, utembee mpaka na magoti. Kunawezekana, kunaweza patikana mtu siku kama ya leo. Tena Bwana nipewe sifa. Wacha ni Mungu atuhurumie. Na tujue sababu na kusudi na Mungu kutumba. Ethel akajinyima kwa siku tatu. Na akaomba Mungu akamwambia Mungu, ninajua nitafanya kinyume na sheria ya mfalme, lakini kwa sababu niko na wewe, ninajua nitafaulu. Tena Bwana nipewe sifa. Na Biblia inasema wakati ambao alimaliza kufunga, akajiandaa na akavaa mavazi ya kifalme. Kitu ya kwanza wakati alikuwa naomba, alikuwa ametoka katika ile vazi ya ufalme. Wapendwa, wakati mwingine hadi tumbe mizigo na tufanyike kuwa shamba, lazima tujitoe mambo ambayo tunajionaga ni yetu sana. Jina Bwana lipewe sifa. Mimi lazima nitoe mama John wangu, nitoe Wester wangu, ndio Mungu apatikane ndani yangu. Ni lazima nitoe mambo mengine niweke kando, ndio Mungu akaweza kupatikana. Ethel akatoa mavazi ya kifalme na akaduka pamoja na watakazi wake kwa siku tatu. Na kupitia ile fasi na kunyenyekea na kuadilia wana wa Yahudi ili wasiangamizwe. Biblia inasema wakati alikaa katika nyumba ya mfalme akapata kibali. Jina la Bwana lipewe sifa. Na akaokoa wana wa Yahudi. Akatimiza kusudi na sababu la Mungu kumuumba. Na hapa nikakuja kusema, kumbe kusudi la Mungu kumba sio kukaa tu katika ufalme. Sio kuolewa na ufalme. Sio kupanda tu jina. Kuna kazi ingine Mungu alikuwa amemuumbia ili akaweze kuyatimiza. Wapendwa, hawa ni watu ambao tunaona katika neno la Bwana walifanyika kuwa shamba. Na wakati mbegu ilipandwa, mizabibu iliyokola ikapatikana mazao. Mimi na wewe sisi ndio mlitekai wa siku ya leo. Mimi na wewe ni Esther, mimi na yule mwingine. Tumefanyika shamba kiwango gani? Mungu akija kama wakati kama huu, anaitana kikao ya aina gani? Ataitana kikao ya kutuangamiza ama kutuokoa? Wapendwa, ni Bwana atuhurumie. Mungu akiniondolea ukuta siku kama ya leo, kabisa, mimi nitakuwa nani? Nitasahaulika duniani na mbinguni nikosekane. Kaa ukijua vile ulivyo, Mungu amekufanya shamba. Na anagojea mazao kutoka kwako. Kila mtu wako na jukumu. Akiwa mzee, akiwa mama, akiwa kijana, kila mtu wako na nafasi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni sisi hatujajua nafasi. Na lazima tuombe atujulishe. Tujue nafasi ya Bwana nataka tusimame. Na tufanyike kuwa mbegu. Mbegu ambayo amezipanda ndani yetu zipatikane na mazao. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuheshimiane. Tushikiliane. Simama katika nafasi. Wakati umelisha watoto wako, kumbuka kuna wenye hawakupata chakula. Kuna mtu alienda kutafuta kama wewe lakini hakupata. Wacha kuona ni akili atumii ama ajui kujipanga. Jua ni kwa neema. Simama katika nafasi, waambie Mungu ni asante kwa kuwa umenipa. Hata wenye hawana Mungu wakumbuke. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu alituumba, akatuweka katika shamba lake. Akafanya kazi iliyo bora sana. Akatuwekea ukuta, akatuwekea ulizi. Magonjwa yanaja yanatupita. Kifo inapita. Mambo ambayo iko katika saa hii ya corona. Tunafuta hewa yenye inafutwa na wenye wanakufa na corona. Hakuna mahali mtu ametufungia hewa yake special. Anasema sivuti hiyo. Lakini Mungu ametuwekea ukuta. Amekuwekea ukuta siku ya leo. Akaamuru mbingu ilete mvua ya baraka. Mambo unayo siku ya leo yote ni baraka. Kutoka kiti cha kitaizi cha Mungu. Kutoka mkono wa Mungu ni baraka umepokea. Unafanyika mazao gani? Baada ya Mungu kufanya ya mambo yote, amekupa uhai, amekupa mikono, amekupa miguu, amekupa mawazo, amekupa hewa safi. Unazaa mazao gani katika ufalme? Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, ni wakati wetu tujue. Na ukiswali mahali huko penye unafanyia kazi, jiulize, uko na mazao gani katika ufalme? Unaakilisha nini katika ufalme? Jina la Bwana lipewe sifa. Ili Mungu asije kuitana kikao, ni kwa ajili yetu. Aulizane, ni nini sikufanyie mama Joni? Hebu niambieni nini sikufanyia, yenye nilifanya ufanyie. Tuondoe maramishi na tujue tumebarikiwa. Na tumepanda mbegu iliyo bora, tuifanyishe ikue na mazao, ili Mungu wakati anakuja asitulaani. Bibi
sikupata. Nilitarajia nipate ukweli, sikupata. Nilitarajia nipate huruma, sikupata. Nilitarajia nipate utu wema na sikupata. Nilitarajia nipate waombezi, sikuwapata. Sasa Mungu ana faida gani kwangu? Ndio Mungu akasema, nitafungulia ishamba na niamuru wanyama wa mwitu waikanyange. Na uchafu wote ambao nilitoa wote utarudi. Acheni Mungu atuhurumie sana. Na tusimame katika nafasi. Na kila mtu ajue akona nafasi yake katika ufalme. Na umefanyika kuwa shamba. Na ni vizuri kujiulizaga, mimi mbona Mungu akaniumba? Aliniumba ni kwa ajili ya mambo ambayo naona tu na macho. Kuna mambo mengine. Tukisoma Biblia tunaona watu hapo Mungu alisimama katika nafasi na lengo la Mungu kuwaumba. Jina Bwana lipewe sifa. Kama Mungu angeumba pasta tu ndio aolewe, akose kujua sababu na kusudi lake la Mungu kumuumba, aolewe na wapate watoto, ndio yeye angekuwa mchungaji, angekuwa pasta hapo, anatubariki wakati wote anasimama mahali hapa, anakutia moyo. Lakini wakati walikubali, na Biblia inasema hawa watu wote ambao tumejaribu kuwaona ni wenye walikubali. So hapa ni wewe utakubali kufanyika kuwa shamba. Na ujue, mimi Mungu hakuniumba tu niitwe Mama Joni. Ama nipo hiyo jina nilipata nikiitwa na wazazi Esta. Kuna mambo mengine ilifanya Mungu afanye nini aniumbe. Mungu nisaidie. Niweze kuyatekeleza. Na hii dakika ya mwisho, nisikuje kuondolewa ukuta na Mungu. Asije akaitana mkutano kwa sababu ya uovu wangu. Asiniangamize ili anidumishie wema na fadhili zake. Nitafikisha hapo na jina la Bwana lipewe sifa. Tangu mkaribisha mtumishi wa Mungu ili akatufungie kwa maombi. Enda usome hizo maandiko ambayo nimekodi na utabarikiwa. Na ujiulize, mbona mimi Mungu akaniumba? Ambia Mungu akuelekeze na akusaidie kujua sababu lake kukuumba ni nini. Kama amejipanda mbegu ambayo ni zabibu iliyo bora, tuache kuzaa mizabibu mwitu. Wacheni tuzae mizabibu ambayo inatukuza jina la Mungu na inafurahisha Mungu aketie katika kiti chake cha enzi. Shalom, shalom. Karibu kwa haleluya. Ni kwa sababu ya maisha yetu. Ni nini ilifanya Mungu akuumbe? Wapendwa, ni nini hile? Mungu hakukuumba tu ni kwa sababu ya mambo yale ambayo tumeelezewa. Na mnenaji wa siku ya leo, ikiwa kuna ombi ambalo limeingia katika moyo wangu kwa uzito, ni kumuuliza Mungu, uliniumba kwa sababu gani? Esta akaumbwa ndio akaweze kuokoa all Jews ambao walikuwa wamalizwe na siku moja. Kama Esther hangeweza kutimiza kusudi yake, wapendwa, all Jews wangeuliwa. Ni nini imefanya Mungu akuumbe? Muulize siku ya leo. Ikiwa ni mkutano na ni siku hii tarehe ile mwezi wa 4, si Bwana utupe ufunuo zaidi. Si Bwana utujulishe zaidi. Nena na kila mmoja katika nyumba hii, mtu akaweza kujua sababu ya Mungu kumuumba. Haukuumbwa ukae chini, kuna sababu. Na maandiko inasema ya kwamba wewe ni shamba. Unaweza kuwa unatoa matunda aina gani? Matunda ya uchungu, matunda ya baraka, ama aina gani? Mungu tusaidie. Neno hili Bwana limetufikia. Ulitumana ni kwa sababu yetu. Ulitumana ni kwa ajili ya kanisa hili. Katika jina la Yesu, ninaomba kwa jina lako Jehova Mungu, ile tumeingia mwezi wa 4 ikiwa ni tarehe 4, umekuja kutuuliza swali. Bwana, tunaomba ghadhabu yako isitushukie katika jina lako takatifu. Ninakuomba Baba wetu, ikiwa kuna mtu hajapata ufunuo na sababu ile ilifanya umuume, achilia ufunuo siku ya leo. Usituangamize Bwana, si umetuwekea ukuta wa mambo mengi katika maisha yetu? Ukiondoa ukuta Bwana, uachilie ghadhabu yako, tutaangamia, tutaumia, tutaisha kwa jina lako takatifu. Ninakushukuru Mungu wa uzima, ni kwa sababu ya neno hili. Bwana nisaidie. Saidia wamama hawa siku ya leo. Saidia wazee. Saidia vijana katika jina la Yesu. Uhimidiwe Bwana na utukuzwe, ni kwa sababu ya wema wako.
Bariki mnenaji, mzidishie ufunuo zaidi na nguvu na kibali na uweza. Tia kazidi kubariki watu wako na kanisa lako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye Mungu na Baba wetu tunaomba na kuamini. Amina, amina. Naomba Mungu awabariki. Shalom. Bye bye.